Wanafunzi wanne kutoka shule ya upili ya wasichana ya Bishop Gatimu Ngandu, Kaunti ya Nyeri wameambukizwa virusi vya COVID-19, huku wengine 29 wakiwekwa karantini. Wanafunzi hao wamelazwa katika hospitali ya Othaya Annex. Helen Aura na mengi zaidi katika taarifa hiyo. Kumbuka kwamba mtazamaji, virusi vivi vinaendelea kusambaa humu nchini. Ni jukumu letu tu kuhakikisha kwamba tunafuata masharti ambayo Wizara ya Afya na serikali kwa jumla imeangazia ili kuzuia maradhi haya. Kumbuka idadi inaongezeka na sasa tupo katika wimbi la tatu la maambukizi ya COVID-19. Huenda wengi tayari wanapuuza masharti hayo, lakini ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba masharti haya yanafuatiliwa kwa kina. Pia kumbuka kwamba chanjo tayari inaendelea kutolewa na walimu ni wanafuatiwa katika kupewa chanjo hiyo, kwani ni walimu wa kwanza kupewa watakuwa wa umri zaidi ya miaka 50. Mtazamaji, tupata taarifa hiyo ya Helen Haura kwanza. Hali ya wasiwasi ilitanda katika shule hii ya wasichana ya Bishop Gatimu Ngandu katika Kaunti ya Nyeri baada ya kubainika kuwa wanafunzi wanne wamepatikana na virusi vya corona. Inasemekana kuwa wanafunzi wawili walikuwa wamekubaliwa kwenda nyumbani mwanzo wa wiki baada ya kuugua na walipatikana na virusi hivyo baada ya kupimwa hospitalini. Hawa wazazi walifanya kitu muhimu, wakapiga simu shule and then tukaongea na MOH, tukaanza kuangalia namna ya kutafuta the contact, tukaanza contact tracing. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea na shughuli ya kutoa chanjo ya COVID-19 kwa wahudumu wa afya, maafisa wa usalama na walimu. Kule kusini, mapema leo zoezi la kuwachanja walimu nchini lilizinduliwa na tume ya huduma ya walimu TSC katika kaunti ya Nairobi. Zoezi hilo linalenga kuwachanja walimu 1489 katika shule za umma na za kibinafsi. This vaccination will go a long way to give us comfort that our over 15,000 teachers aged 58 and above will get protection from the COVID-19. I want to assure all teachers and Kenyans at large, the vaccines that have been approved for emergency use and what you read as emergency use authorization by the World Health Organization have been shown to be safe and effective. They have undergone what we call clinical trials phase 3. Zoezi hili la kutoa chanjo hiyo linakuja wiki mbili kabla ya mitihani ya kitaifa ya KCSE na KCPE. Helen Aura, NTV.